Zidi kunyesha katika kaunti mbalimbali nchini, wakazi wa eneo la Makerere ama Makere kaunti ya Tana River wamelazimika kutafuta makazi mapya msituni. Hii ni baada ya nyumba za familia 30 kusombwa na maji. Takwimu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu zinaashiria kuwa eneo la Tana Delta ndilo lililoathirika zaidi likifuatwa na Tana Kaskazini, kisha eneo la Galole. Lydia Gashomo ametuandalia taarifa hiyo. Ndivyo hali ilivyo katika baadhi ya maeneo ya kaunti ya Tana River. Nyumba unazoziona kwa umbali siku moja zilikuwa makazi ya watu, ila kwa sasa zimesombwa na maji kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo haya. Mvua hiyo imewacha wengi bila makao, vilivyobakia sasa ni vyumba hivi vilivyokuwa makazi ya wenyeji katika eneo hili la Makere, kaunti ya Tana River. Ali Bakari ni mkazi wa eneo hili la Makere na anasema kuwa imewalazimu kutafuta makazi mapya katika misitu iliyo karibu. Tunaambiwa tuhame juu. Wale ambao kwamba manyumba yao yameshabomoka, sasa hii tumeenda tunakaa na shida. Na wale wengi bado tuko hapa ndani ya mji. Tunaambiwa tuondoke twende juu tukahame huko. Hatuna pesa za kwenda kuhimili haraka haraka huko. Waasiriwa wanaiomba serikali na wasamaria wema kujitokeza na kuwapa msaada, kwani hali si hali. Tunaomba serikali tusaidie. Tumekubali kuhama kutoka hii mji. Watusaidie. Kwenye ziara yake katika eneo hilo, gavana wa kaunti ya Tana River, Dado Godana, amesema kuwa suluhisho la kipekee la kumaliza janga hili la mafuriko ni kuwajengia makazi mapya wahasiriwa kwenye maeneo yaliyo salama. The county government in our own assessment of situations, we thought the best way is not just to move these people to higher grounds but to organize them into bigger settlements and integrated with the urban agenda of the county. Kaunti ya Tana River ina jumla ya watu zaidi ya 300,000 na takwimu zinaonyesha kuwa wadi 15 zimeathirika na mafuriko na kuacha watu zaidi ya 48,000 bila makao. Lydia Gashomo, TV 47.